Mandi gak? Oh, yang mandi tahu. Una una risa, mi chef tunaenda kuoga vipi? Jamani. Nakuuliza umemaliza? Ndio nimemaliza, nasemaje? Sasa umemaliza kati ndo tunaanza leo. Umemaliza vipi? Mwambie tunaanza. Pemba. Ah. Mimi ni baba, mimi ni hatuna gogo. Eh? Kanipata bana Pemba, mimi nimekupenda digani mwachana naye ankonyegeri. Nikasema usijali, mimi mwenyewe ninapopenda vitu vyovyo vyovyo. Manta shu'u manta faqa ya yi yi ya diga tawana diga oya we diga mni piga ngumi sawa sindi ulifanya hivi sawa aya toka oh diga tumizana diga ujule go out. Nenda. Nauma. Chomoa. Wewe mimi sitakusamea katika maisha yangu wewe. Nilikwambia msamaha mpaka naembe ugali au utanisamea. Nenda. Sisi hatupigani kwetu. Sisi tumeumbiwa mapenzi. Mangume ngume ya nini digala? Leto mwangalia yeye leto. Leto. Unataka kuniumiza? Toka. Unataka kuniumiza baba? Mambo hayo pigana na mkeo sio mimi. Mtoto kanipenda mwenyewe. Mtoto cha upendawa. Manyoko. Manina. Uyo. Hela una. Pesa una, nyumba una. Unategemea mtoto mzuri kama huyu atakupenda? Una chochote? Nyoko wewe. Tafuta maji mengine baby. Tafuta maji mengine. Sikimi unajua baby. Hivi vitu bana vina laazi yake. Mambo ya kusapuka sapuka huu. Mimi mwenye bando limeniishia. Sasa bando kama limekuishia hapo. Unakopa. Paka baadaye nikienda babalani. Au unataka uende sanga? Baadaye ukienda babalani mimi nitaweka tu bando. Kwa hiyo nikienda babalani kule nitafanya maarifa ya vocha. Usijali. Mana da. Nakuona unapata shida, unajua nyinyi wanawake mnapenda sana kubana. Shezo wa kujiposti posti mwenzio. Yule chapombe mambo haya kwa wezi hayo. Mimi najua vile. Alikuwa wezi kweli? Mambo haya wezi. Alikuwa anakuwekea tavocho. Kula yake nijue mimi, kuvaa yake nijue mimi. Vocha anekeaje? Aha. Kwa nani? Kibenteni yule. Kibenteni? Mwe senzi yule. Kibenteni. Kilo sijali ya mwa. Shampata bwana mkubwa hapa. Lazo zile za dunia utazipata. Okay. Hapa. Lazo zile za dunia. Mwe ninazo lazo zile za dunia. Mm.
unampiga roba kwanza la shingo. Ukishampiga roba la shingo nani na hii? Sawa. Mimi naenda kutizia za kwa chembe pale kama tunapiga ile tunamwibia mtu. Ushawahi kupiga mtu? Ushawahi kusikia roba mbao? Roba mbao? Ujai kupigwa hao watoto wa keko hao watoto watandika tandika pale watoto manzese ndo wanaijua roba mbao unatulia tuli afu unaikuwa na misumari hivi ukienda huku inachoma kirudi huku inachoma sio poa hiyo unapita baba pita bwana unajifanya unapita nasikiliza umbeana lolote. Ngumi mama, chelewe. Aushangumia vipi? Tetema. Demi atu yake. Ai. Nimeachika. Kwani kuachana shingapi? Bule. Bule kuachana? Nani? Maneno tu ambayo bwana ni sitaki basi. M20 anaweza kaja najiwa karushajiwe tu ndani. Anaweza karushajiwe. Ana mingu mbio. Kwa hiyo mimi na viatu vyangu asija akachukua. Akaenda Bueno, son muy anillas. Para el neutro. Bueno.
Niandika sisi vizuri bwana. Ni mwanzo kwa nini yani ni chumu tu ndio aliangu mashaa. Oh kwa kabisa yani wewe yani. Nani anakuwa? Hauna mwingine? Kama na mwingine niambie. Naanza kujificha. Haya kazi kwako. Kazi kwako. Hamna wewe mwana. Basi nipo fungo wangu. Nama vipi? Na fungo kwa nini fungo wangu? Hika tupa. Mbusa nzima uwe. Kukuni bwana we. Mbona nuzako wote ndo sio wazima. Nakwambia sitaki kuongea na wewe mjomba. Usiniuzi. Sasa mimi sina kuda cha kwangu. Unaondoka fungo unaua una. Kwako unaenda vipi? Wewe unaenda vipi cha kwako? Sina ndio. Fungo wangu. Bwana fungo wangu. Usiondoka fungo wewe yeye. Kwenda. Wewe malaya kama malaya wengine tu wewe. Ndio, wewe utumbo kama utumbo wengine. Na wewe vipi kama wale wengine tu? Una lolote? Apecha lolo. Na kunguni wako mbewa 2000 hapo. Ngonyo unalelewa. Wademu wali. Na wewe kula unamvumilia ile godoro umlio na kwanza. Sasa uko unalala vipi vile namna ile? Niko nalala vipi sasa nifanyaje? Mapenzi. Kwangu unalala kwenye futi 6x6. Eh? Inchi 18 mpaka 12. Unakaa kina kigodoro kile rafiki yangu kilala tu umefika kwenye taga ndii. Wanawake wana huruma nyie. Hadi si bora angekuwa na kitanda na kitanda hiyo. Kitandana. Haya, sio tunaona mwana pale kwenye magodoro yake popo. Angekuwa na kitanda singekuja. Guta hapa au angeleta kikeli. Guta angeleta kikeli hapa. Angezuazua vitanda vyake, angezuazua na vitu vyake. Yake, yeye ndo kamaliza pale. Jamani. Kwa huruma nyie. Ndio hivyo tena lakini sasa bwana pale ulikoseana ulikosea njia tuseme uongo tuseme kweli pale mama uli baba eh kwa mtu kama yule kwa nguwe mbami achana naye kwa mtu kama yule na pombe kwani mlikutana ubanda ah kwani
mfano mtu mtu anatufemu kwa nchi yangu mpate mbele ukimuona unaweza kusema huyu mtu wa maana na koti kubebesha koti ukajua anafanya kazi labda ikulu ikulu yenyewe hapa Dodoma nikunambia wao nimefukuzwa kazi sijui nina nini kwa hiyo hapa nilipo nitasaidia kodi basi nikaanamsaidia kodi ehe afu analetea mimi ujinga aende zake wewe. Kahama basi hapa kidogo takwa fadhali. Kahama na kaniachia demu ndani maana nilikuwa sina demu na ile demu nyingine ile tipo tipo lile ninapenda hela lile imeondoka. Kaniachia demu huyu safi kabisa kipotabo.